na wale watu matapeli ambaye wanasumbua rais wetu, waambie tuko na nyinyi. Hii wakora ambaye wanapelekea rais maneno mingi, hata wengine wanarudisha pesa ati hatutaki, ambia rais ya pesa tuletee sisi bande hii. Kama kuna watu wataki pesa, tuletewe hiyo pesa. Mbona hii watu, wakati wa Shakahola hatukusikia wakiongea? Wakati watu walikuwa wanakufa, watu sijui miangapi, mbona watu hatukusikia sauti yao? Saa hii ndio wanaanza kutuletea kelele ati oh sijui nini. Hapana. Mambo ya Ukristo na udini na Kiislamu haina uhusiano na kisiasa. Mambo ya dini ni kila mtu na dini yake. Lakini siasa sisi watuachie sisi. Ukitaka kuja kuingia mambo ya siasa, vua nguo kuja. Toa kola. Kuja tulimane. Sababu sio vizuri. Wale tumepatia heshima, wale tumepatia heshima kufanya kazi ya Mungu, wanaanza kuja kufanya yetu. Wewe pastor, nikikuja kanisa yako kesho nikunyang'anye Biblia na nianze kupreach, utafeel aje? Alafu na mimi nianze kusema katika kitabu cha Dennis. Sasa musianze kitabu cha Dennis kwa hii maneno. Wewe fanya kazi yako, sisi tunafanya yetu, ama namna gani waje? Watu hati. So